Sahi public schools zimekuwa ni kama private schools. Walikuwa nasikia, tulikuwa nasikia private school ndio inatisha hizo mapesa. Lakini siku hizi public schools ndio zinatisha pesa zaidi kuliko hata private. Pesa zinazotozwa katika private school, ukisikia hata motivation, sijui mwalimu apewe 100, mwalimu sijui apewe pesa ngapi, sijui 1000 ngapi. Hizo vitu zote zimekuwa mziko kwa wanakenya na wazazi kwa ujumla. Wazazi sahi wanashinda hata kusomesha kupeleka watoto shule. Unaambiwa ununue desk, desk yenyewe, yani pesa ya desk. Usinunue desk, usitengeneze yako. Wewe upeleke pesa ya desk. Na hiyo desk yenyewe hakuna citizen, basi itakuwa mzuri ya kutusaidia. Kwa sababu tumeona walimu wanaipinga, na hao wenyewe ni wa serikali, shule ni ya serikali. Na wanataka kuweka ati shule ni ya mwalimu mkuu. Hiyo mimi nakubaliana na serikali na hii mpango ya hii citizen ambao rais ameitoa nakubaliana nayo. Upande wa manyumba hii ya serikali, nyumba ya rais. Hii nyumba naona wenyewe rais rudi chini nyuma kidogo angalie. Hizi nyumba unatengeneza lakini ni matajiri ndio unawatengenezea. Mtu anaacha nyumba yake pale boma yake vizuri na anakuja pale kungangana na maskini kuchukua hizo manyumba. Na akona uwezo kwa sababu nyumba yenyewe ni milioni 1, milioni 3. Sasa hii hatuwezi. Sasa sisi tuko naomba, niko naomba kama president, kitengenezea manyumba za mabati, za mabati za room moja moja, room mbili mbili, za mabati. Hapa kuna vile tutangangana na matajiri. Itakuwa ni nyumba ya bei rahisi yenye tunajua kweli ni ya bei rahisi. Yenye hakuna upingamizi na hakuna mtu yote atakuja kubishana na sisi. Itakuwa wewe ndio hiyo nyumba yako, ndio ile nyumba yako. Hata itakuwa wazi ni sisi tu ndio wenyewe ndio tunaingia tu. Lakini sasa hii nyumba ambayo tunajenga ya magorofa, hiyo tumeona kweli hatuwezi fikia. Mimi milioni nimesikia, tunaisikia kabisa. Hata maelfu 50 sijaishika kwa mkono yangu, 20,000 sijaishika kwa mkono. Sasa sisi watu wa chini inafaa tushughulikiwe, tutengenezee nyumba za mabati kama za kibira. Nyumba za mabati za kibira na za semi permanent. Hizo ndio inafaa tutengenezewe kwa kiwango kikubwa, na sisi watu wa chini tutapata kumiliki hizo manyumba kwa bei nafuu. Nikiambiwa niingie na 200 na ingia hata kesho, hata saa hii naweza kaingia nayo.